Kwa jina naitwa Juma. Nimezaliwa mwaka 1986. Nimetokea mkoa wa Dodoma. Kwa sasa hivi naishi Tegeta. Maisha yangu ni magumu sana. Naishi tu na mama, baba mpaka leo simuoni. Mwaka wa 16 huu. Naishi na mama na mdogo wangu tu na mama yangu ndo mimi nawalea. Kwa kifupi mimi ndo baba. Na mimi ndo baba mwenye familia. Kiwaambia mimi maendeleo yao kidogo. Kwa kaze buti. Bajaji ni kazi nzuri. Ni ajira nzuri tu vizuri. Wao wavumilivu. Wawaheshimu hata washua wao wanawapakia. Mabosi wao ambao wanawapa bajaji wao wanaheshimu, wasiwadharau. Kuwa na ajira ni kitu kizuri sana. Hiyo bajaji Mungu anajali anaendesha bila leseni. Yani malengo yangu kwanza na mimi Mungu anijali nikate na leseni. Niavuke hayo mambo kwanza, hata ya bajaji nataka sasa hivi hata niendeshe kidogo, hata deva taxi. Yani sitaki mambo ya kidogo ya bajaji au boda boda, siataki. Na mimi ninachoomba mimi kubwa kujishughulisha tu. Na siku zote binadamu achoki kutafuta. Na kama mimi jinsi unavyoniona hivi, Mungu anisaidia kidogo nilipata afueni kama hivyo kidogo. Mungu akanijalia na mtunza mamangu na nina mke na nina mdogo wangu anasoma sasa hivi vizuri, inshallah Mwenyezi Mungu atakujalia. Nachowaambia mimi vijana wenzangu, hizi kazi wasizidharau, na hizi kazi ni ajira nzuri sana kuliko hata mtu wa ofisi. Maana jiulize wewe kwa siku unapata 25 au 23 au 30. Umeniona? Ukipata hiyo 30 inakukidhi kwenye mahitaji yako, kama una mama au kama wengine tunajua labda mwingine amebahati mbaya na mtoto wake. Una mke labda una watoto. Kwa hiyo yani unapopata kile cha kuingiza kinywani kidogo namshukuru Mwenyezi Mungu. Ni ajira nzuri. Ni kiufupi yani wasizalau kazi hii. Natukizi sana mahitaji yetu.